Ukweli mchungu ni kwamba unaweza kuwa tayari umejua Kiingereza lakini Kiingereza chako hakivutii. Unaanza upya safari ya kujifunza Kiingereza kinachovutia. Usijali, njoo nikupe siri ambazo mimi nazitumia kuhakikisha kwamba Kiingereza changu kinavutia. Cha kwanza kabisa ambacho nafanya ni kwamba nakuwa na adjective, neno moja ambalo linaelezea mawazo yangu au feelings zangu juu ya kitu fulani. Sawa. Usiwe na sentensi nzima inaelezea mawazo au hisia zako juu ya kitu fulani. Tafuta adjective moja. Kwa mfano, mtu akiwa anachekesha, usimwambie you are so funny, mwambie you are hilarious. Tafuta neno hilarious unaliweka hapo katikati. Kwa unaweza kuwa nazo nyingi: fantastic, amazing, beautiful, funny looking, incredulous. Adjectives zipo nyingi. Jambo la pili ambalo unapaswa kulifanya ili Kiingereza chako kivutie ni kwamba hizo adjectives zina mpangilio wake maalum kwenye kutumia kwenye sentensi. Unapozitumia kwenye sentensi, hakikisha kwamba adjective ambayo inatoa mawazo yako au maoni yako inaanza kwanza, alafu fact inafuata baadaye kwenye sentensi hiyo moja. Kwa mfano, that is a beautiful wooden table, na sio that wooden table is beautiful. Hapana, that is a beautiful wooden table. Umeanza na beautiful ambayo ni maoni yako au hisia zako juu ya hiyo meza, alafu baadaye ukamalizia na fact, wooden table. Wooden table ni fact kwa sababu kila mtu atakubali kwamba ni meza ya mbao. Lakini beautiful, hichi ni kipengele cha kwako mwenyewe kwamba ni mawazo yako, unadhani ile meza ni beautiful. Huo ndio mpangilio ambao unabidi ufanye. Unaanza na opinions au feelings, then unamalizia na fact mwisho wa sentence yako, na si vinginevyo. Hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kuzipangilia adjectives zako kwenye sentensi ili Kiingereza chako kivutie. Bila shaka umeelewa vizuri. Kama hujaelewa, niulize hapo chini kwenye comment section. This is your brother in English, Mtumba.